Wa incorporate hizi league zetu kwa betting system yao, alafu wafanye nini? Wat incorporate hizi kama sponsorships, si ndivyo? So kama leo watu waegezaji wangekula, unaona sana pengine kwenye mwenyengekezea wa GG game imetoka 1-1, hiyo ni GG, si ndivyo? Kuna mwenye ameengeka pengine draw, si ndivyo? So na hiyo sponsorship pia wanavuta pesa, so it's a way of creating, kutengeneza that employment opportunity, na hiyo ndio government yote imelack. Atio tratha kare ni twiraga thaki ni ndia ne ndia kwimenyera muno tondo youth nyingi irorera johide ndawa cia korevia mira neu ni tumeraga indo isitenjaga na erothe yao magiro ko makitha kamivira ni kenda at least mamenyera maisha mao na magio vicha ntumatho magithia muno kuhusu ndawa cia korevia.